Baba na mama, huyu mwanaume nilikuja naye hapa, huyu ndo mpenzi wangu, anataka kunioa. Ndo huyo kijana mwenyewe? Ndo huyo huyo. Unaojika ndo huyo? Ndo mimi. Yesu! Hapana, mama Bea, yeye mjo tuongee bwana. Kile kichwa. Ni hapana. Ile mtu kama mkiwa na pikipiki. Sibo na pikipiki kama vile alovunda na jiwe mke wangu. Kile kichwa? Hapana. Mimi mwanangu sikuona na ule mtu tukamkatae, Twende. Sasa mwanangu. Baba na mama, kuna kitu ningetaka niwaambie. Nini? Mimi hapa nilipo ni mjamzito. Jesus! Yaani mtoto wewe. Mimba ya hiyo kichwa. Jesus! Mbona tutia laana kwenye familia yetu? Tushakuwa wagonjwa tayari.